Welcome to the Black Seat, Raw One-on-One on Ren TV. Keep it locked. Jambo mpenzi mtazamaji popote ulipo. Siku ya leo tungependa kujadili kuhusu mauaji ya kiholela katika mahusiano na ndoa. Hivyo punde kabisa tumeshuhudia kifo tatanishi kati ya wapenzi wawili. Afisa wa GSU aliminia mwenzake wa trafiki ambaye alikuwa mke wake marisasi na kisha kujiondoa uhai. Je, ni shida ipi katika mahusiano inaleta mahafaka haya? Ni shida gani katika mahusiano inaleta chuki? Leo mimi na mwenzangu Bi Raj akiwa kule Mombasa atatupa ama tutawapa kwa undani mauaji haya yanaletwa na nini. Je, ni mambo ya stress? Ni mambo ya kukosa pesa au ni mambo ya kutoaminiana katika ndoa na mahusiano? Naam, Bi Raj ukiwa pale Mombasani, tujuze mengi. Asante sana Bwana Ren kwa nafasi hii, na ningependa nilizungumzie hili swala la mauaji ambayo yameendelea kukithiri haswa katika askari wanajeshi na vikosi vya usalama. Sijui ushauri aina gani huwa wanapata kutokana na matatizo wanayoyapitia ya kisaikolojia. Nahisi kuwa wanahitaji sana attention ya kisaikolojia kwa sababu wanapitia changamoto nyingi. Kweli hivi juzi tulipata kusikia mauaji yaliyotendeka ya wapenzi wawili ama wanandoa wawili, wote ni askari. Mwanamume akamuua mkewe kwa kusema kuwa huyu mke alikuwa anatoka nje ya ndoa. Alimuua mkewe na hatimaye na yeye kutoa uhai wake. Na bila shaka katika mahusiano yao kulikuwa na watoto. Na wasikitikia sana hawa watoto, maana wamebakia mayatima, hawana tena wazazi. Ni changamoto kubwa, ni changamoto kwa wazazi wa pande zote mbili, wa kwa kina mke, familia kwa kina mke, familia kwa kina mume. Matatizo haya ya kutoana uhai katika mapenzi, hasa kwa viongozi wa usalama, yamekithiri, niseme kwa sababu ya changamoto walizonazo za kikazi, na pia uaminifu, na pia discipline. Kwa sababu ambaye ana self-discipline, ambapo nahisi wanafaa wapitie self-awareness, ili katika kazi wanayoifanya bado wajitambue wao ni kina nani, na wana maisha pia baada ya kazi. Kazi wanafaa waitekeleze na maisha yao ya kifamilia pia yanafaa yawepo. Utofauti unafaa wautambue katika majukumu yao ya kikazi na majukumu yao ya kifamilia. Katika tatizo lolote ambalo linatokea sintofahamu katika familia, wewe kama wewe, hata ukiwa mume, simama kama mume, mwite mwenzako ambaye ni mke wako, pengine umesikia tetesi ama uko na uthibitisho kuwa mke anachepuka, yani anaenda nje ya ndoa. Unafaa uwe na uhakika wa ukweli, mwite mzungumze. Ukiona limekuuma sana, mwambie kutokana na hili nahisi kuwa kila mtu sasa makubaliano yetu ya kukaa pamoja kama wapenzi yamefikia kikomo, na inabidi tuamue kila mtu ashike 50 zake.
haina maana kutaka kumtawala mwenzako. Haina maana kwa kuwa una uwezo wa kutumia silaha, utumie silaha kumuua mwenzako kwa kosa ambalo hauna uhakika nalo, ama kosa ambalo mungeweza kukaa chini na mkalizungumzia. Kuna washauri chungu nzima kila sehemu ambapo kazi zao ni kuwasaidia watu wenye matatizo mengi na msongo wa mawazo. To take advantage na hawa washauri. Ukiona kuna mambo yanakutatiza, kabla ya kufanya uamuzi, jiite mwenyewe meeting. Wewe ofisa, ujiite meeting mwenyewe. Alafu ujiulize, advantages ya mimi kufanya hili na disadvantages zake ni zipi? Na je, niko tayari kwa hizi disadvantages? We only have one life. Hatuishi mara mbili katika hii dunia. Maisha ndo yale yale, ukishamaliza ndo hivyo. Maisha ni uamuzi. Happiness comes from within. Mpaka ujipende mwenyewe ndio uweze kuwa na nafasi ya kumpenda mtu. Lakini kuna watu ambao wameingia katika mapenzi wakati ni hisia tu ziliwapeleka, hawakuwa na mapenzi ya dhati, na hatimaye yanatokea matendo kama haya. Nyingine, muache mwenzio kwa amani. Inauma, inadhalilisha, lakini bora kujitenga na ndoa ambayo unaiona haina manufaa kwako kuliko kubakia katika ile ndoa na hatimaye kumtoa mwenzio uhai, ama kujitoa wewe uhai, ama mkatoa na nyie wawili uhai wenu. Hairidhishi na ni changamoto ambayo tunafaa tuiangalie kwa kina. Shwari. Na tukisonga mbele, ni nini aswa jamii, familia inafaa kufanya ili kuwasaidia wanandoa? Ukitazama wakati huu hali ya maisha ni ngumu. Kuna changamoto katika makazi, wakubwa wanaleta pressure, stress, unapata pesa haitoshi katika nyumba. So mara nyingi unapata bwana yuko na stress, mke pia yuko na stress, anahitaji mengi kutoka katika bwana. Naye bwana uwezo wake unakuwa finyu. Je, Biraj, ni nini familia inafaa kufanya ili kuwasaidia wanandoa tusipate maafa au malumbano au watu kutoka katika ndoa? Tukitazama talaka zimekuwa nyingi sana. Talaka zimekuwa nyingi sana katika hii nchi yetu ya Kenya. Je, ushauri upi tunafaa kuwapa wanandoa? Asante sana kwa swali hilo. Jamii ina jukumu la kukaa karibu ama kujiweka karibu na wanandoa. Sasa hivi changamoto ziko nyingi. Tafadhali hakikisha unamsaidia mwenzako japo kimawazo katika swala hili ama changamoto hizi mtu anazozipitia. Jambo lingine nitasema, jamii inaweza ikawasaidia, lakini bila kutoa tatizo ama kuzungumzia tatizo, jamii hawataelewa nini kinachoendelea. Nyinyi ndio mnajua na wenyewe wapenzi kinachoendelea katika nyumba yenu. Pengine familia zenu nyote wawili zinakaa kando, lakini wapo mmoja anakuja kuripoti kuwa ana tatizo, ana changamoto fulani na mume wake. Jamii, usiseme wewe unatoa ushauri kulingana na huyu ni rafiki yako, unatoa ushauri kulingana na huyu ni dada yako au ni kaka yako. Mpe support. Support yako ni kuwa mimi kama mimi, kesi ingenijia kama hivi, pengine singeweza kuitatua. Lakini uzuri ni kuwa ulimwengu wa sasa tuko na washauri tele, ambao washauri hawa wamehitimu katika kazi zao.
na wanajua kwa jinsi gani hawa washauri wa kisaikolojia wanaweza wakawasaidia watu. Jamii inafaa kumencourage mtu kuzungumza naye tu kwa upole, kumencourage mpaka kuona kuwa kuna umuhimu wa yeye kwenda kupata ushauri, either awe mume au mke. Hii changamoto kwa kweli inasikitisha na inatendeka kila kuchapo. Ni ina maana kuwa mapenzi ya siku hizi hayana thamani, lakini hautalaumu mapenzi, utalaumu wapenzi. Uaminifu unapokuwa hauko katika makubaliano ama mapenzi yenu, then muna entertain kila changamoto katika maisha yale, kwa sababu maisha mumekuja nyie wawili kwa makubaliano yenu, kwa kuwa tunataka tufanye hiki, tunataka tuje pamoja kama familia na tuanzishe familia. Uko tayari? Ndio, mwenzako akasema ndio, kweli tuko tayari, tuanze safari hii. Unapohisi imefikia kikwazo au kikomo, basi iwapo unaona hakuna njia nyingine, muache mwenzio kwa amani. Inauma, inadhalilisha, lakini bora kujitenga na ndoa ambayo unaiona haina manufaa kwako kuliko kubakia katika ile ndoa na hatimaye kumtoa mwenzio uhai, ama kujitoa wewe uhai, ama mkatoa na nyie wawili uhai wenu. Hairidhishi.